budget ya Ruto. Hii maisha ya Ruto ni stress na ni stress. Hata kama anasema tugaramike, anatuumiza. Hata ninashangaa hii pesa walikopa bank. Kuna pesa last month wamekopa bank. Tunashindwa aje hiyo pesa wamekopa ilifanya nini? Yeye mwenyewe anasema hataki deni. Na deni anakopa ya nini hata bank? Eh. Hey. Kuna pesa. Maandamano sisi tunaendelea na maandamano. Ni vile tu unakusaini lazima tusaini. Eh. Hey. Hata Nakuru hapa tuko watu wa Azimio. Na mtu asidanganye ati Nakuru ati ni watu wa UDA. Tuko Azimio damu. Hata soko tuko na watu wa Azimio. Mtu asiwahi sema ati hii Nakuru town ni ya UDA. Huku ni Azimio. Azimio ni wengi. Ni vile hata wajui sahi kama mko hapa. Otherwise Azimio tuko. Watu wamekuja mpaka na hii. Nani mwingine? Hata niko na kitambulisho na mtu asiseme na bila naweka signature. Na mimi nimesaini kwa Raila. Hii serikali ya Ruto inatusumbua sana. Tunatambua baba ndio mwongozi wa hii nchi. Wewe umepiga kura wapi? Kura mimi na menenga hii primary. Kizi ya tambui Ruto, tunatambua baba. Na tunaomba baba kuja hapa kufanya maandamano mengine. Hapa na kuona wanaogopa maandamano. Hata kusema ndio maandamano waendi. Tunataka baba kuja hapa atuambie ni siku gani si watu wanakuwa hapo twende. Sawa. Hizo signature mnachukua, mnaona kama itafanya kazi? Hizo signature si unaona kama itafanya? Hapo tutapata zaidi ya milioni hapa na kuona. Nyumbani mwana na kuruwezi na kuruwezi, tutapata zaidi ya milioni. Ruta ina nyumbani na huu kashabu. Raila unamwambia nini? Raila, kuja hapa na kuruwa tutembele, katambele. Mimi kama kijana nina maoni kuhusu serikali yetu ya Kenya hii na viongozi wetu wa juu kuhusu vijana. Manze si vijana ndo tuko na shida mingi sana. Si vijana kitu ya kwanza hatuna kazi. Kitu ya pili tunatumiwa vibaya. Kitu ya tatu maisha imekuwa juu mpaka kupata familia na nyumba imekuwa ni ngumu. Kazi hakuna, uandikwi kazi. Ukiuliza kazi naambiwa kazi kwa serikali hakuna. Hakuna kazi kwa vijana. Hakuna kazi kwa ama youth. Ama youth ni mahasela, hawana kitu, wamekuwa wengi pupu. Wanatoka shule, wanajaa town. Inabidi sasa baka tunaanze kuchuuza huku kwa barabara. Ukichuuza huku kwa barabara, unashikwa. Wizi imekuwa mingi. Hata ni jana nimepigwa, nikanyanganywa baka simu. Jana. Unaona maisha imekuwa juu. Polisi wanatuangaisha. Polisi wanatuangaisha. Serikali imekuwa ngumu kwetu si kama vijana. Kama hii serikali ingeweza penda kutuangalia si kama vijana. Mwanzo kitu cha kwanza vijana tuone kama tunaweza pata ajira. Ndio tuweze kulea familia yetu ya kesho. Wanasema nchi ni vijana. Sasa si vijana tukimalizwa itakuwa ni nchi kweli. Mimi sina mengi kwa hii serikali ku make sure. Imekusha yenyewe imeangalia kama vijana sisi. Vijana ukienda huko juu wamejaa hivi. Umeshikwa watu ukitembea kwa barabara. Ukiulizwa umeshikiwa nini unapigwa. Naona maisha imekuwa ngumu kwetu sisi vijana na hatuna kazi. Vijana tunaumia. Inabidi serikali yenyewe mimi kama kijana naona kama hii maisha imenikalia sana. At least weke kiwango yenyewe mimi ninaweza kumiliki hata familia. Saizi baka vijana kumiliki familia imekuwa ngumu. Unaona? Maoni yangu kuhusu bajeti at least ikiwe kwa ile kiwango. Mimi inifurahishi. Imenifinyilia mimi kwanza. Mimi kama mkulima mdogo imenifinyilia kabisa. Mimi kama kijana mdogo nimefinyiliwa kiwango hata siwezi lishabaka familia. Inabidi nikae peke yangu ndio nione at least kana naweza kula shilingi 20. Juu maisha imekuwa juu. Mimi naona kwamba nyei serikali iweke maisha kiwango ambao mimi kama kijana na uduni wangu wenye sina kazi. Ni make sure at least naweza jisurvive. Kwa ni happy ya kwamba wabunge walihongwa ndio wapitishe bajeti. Mimi kwanza hapo hivyo inawezekana wamehongwa kwa sababu wao wenyewe wamejiongezea mshahara. Na mimi mkulima mdogo nitapata wapi? Yeye amejiongezea mshahara naweza miliki hiyo maisha. Mimi hakuna pesa nimeongezewa. Sina kazi yenye ninategemea. Ni kibarua tu. Sasa unaona hapo mimi nasema wameongwa ndio hata mimi nafinyika. Naumia zaidi. Tunapitia. Ndio utasaidi wakatisha ni kusema kwamba hiyo bajeti si ya mwananchi. Hiyo bajeti si ya mwananchi. Alafu hiyo nimesign tayari si ya mwananchi. Kwa sababu sijafurahia. Hapo sawa. Yes. Maandamano iko sawa. Iko sawa kulingana na maisha pe imetufikisha. Iko sawa. Nakubali iendelee hata kila siku. Kulingana na maisha kwa imetufikisha. Hata usiku na mchana. Hiyo maandamano iko sawa.
Hiyo naiunga mkono 100%. Hata usiku na mchana. Hata iko usiku na mchana, at least maisha irudi chini. Kiwango hata mimi naweza ishi. Ninaweza ishi, naweza. Inaniua. Itafika mahali nianze kulala nje, siwezi lipa baka nyumba. Juu maisha imenikalia kabisa. Mimi naunga mkono hiyo maandamano. Ni hayo tu, sina mengi. Sasa ona sasa tunapika ugali uko juu. Ugali na baki yote. Ona sasa wanatipa 200, wanatunyanyasa uko juu wanatipa 200. Ugali tunapika inabaki yote. Hii Kenya inaelekea wapi? Hii Kenya inaelekea wapi? Hii Kenya naomba tu. Maandamano tunaendelea. Saidie. Hata washukishe unga ifika 90 hapo. Ni at least. Maandamano tutaendelea. Maandamano by fire, by force, maandamano inaendelea. Maandamano tutaenda. Maandamano inaendelea. Kwa majina naitwa Majimbo. Na mimi ni Mkenya mkaji wa hapa. Sisi kama vijana walai tunaumia sana. Hii serikali ya Ruto inatuumiza. Empty promises, mambo za uongo tu. Tumedanganywa sisi vijana tutapewa kazi mpaka saa hii sisi tunahangaika tu huku hatuna kazi. Serikali wanatudanganya danganya. Saa hii unasikia sijui kuna pesa. Sijui wamesema trilioni ngapi? Vijana fund. Kwanza sasa nikiika uko wapi? Wao tudanganya. Uko wapi? Hatukujai kuona sijui liza chelule. Tulipigia hii watu wote kura. Hakuna mtu mwenye dia huku tusaidie hawa watu. Kazi ni kushikwa, kukimbizwa tu huku loitering, sijui idling, na tupewi kazi. Tuna mpaka sasa nyumba uwezi lipa, utalipa nini, utakula nini, utapea madha nini? Ruto utuangalie bana, tunaumia huku ghetto. Tipo power. Power. Tipo power. Wasei tubongeni hii story ya u juu mimi ni mlala hoi, hakuna hoja ya kugri. Nikisema kitu mnasema nga, tuko pamoja? Are we together? Aya nga. Nga. Wasei tubongeni hii story ya u juu mimi ni mlala hoi, hakuna haja ya kuri. Na hasa ugari na githeri ndiyo sisi huma. Mei ukuzo na mkulima small ambaye hulima kwa jeme na pa. Inauzio mamidlumen, hao tu ni watu wa kutangata na kuendap.